Nishukuru serikali ya Burundi na watu wa Burundi kwa utayari wao katika mchakato wa kuwarejesha wananchi wa Burundi waliokimbia machafuko kwenye kati mbalimbali kutoka kwenye nchi yao. Lakini pili, pia niwashukuru sana UNHCR, shirika la wakimbizi la dunia, ambalo tumekuwa tukishirikiana nao katika mchakato wa kuwatunza na hata sasa tunashughulikia kuwarejesha kwa uhuru wakimbizi wa kutoka Tanzania, wa kutoka Burundi kurudi nyumbani kwao hapa Burundi. Nishukuru sana wadau wengine katika mashirika mbalimbali ya kimataifa kwa ushirikiano wanaoutoa katika kuwatunza wakimbizi wanaoishi Tanzania. Mtakumbuka kwamba mwaka 1972 tulipokea wakimbizi wengi baada ya machafuko ya hapa Burundi. Na baadaye mwaka 2008 mpaka 2011 Tanzania iliamua kuwapa uraia wakimbizi zaidi ya 130,000 na kuwapa uraia wa Tanzania. Hata hivyo, wako waliobakia hawakupata uraia, wengine hawakutaka na wengine ilikuwa ni kwa sababu mbalimbali. Kiasi cha 42,000 walibaki. Lakini baadaye mwaka 2015 ilitokea machafuko tena hapa. Tukawapokea wakimbizi wa kutoka Burundi zaidi ya 180,000 ambao hadi sasa pamoja na wale waliokuwepo idadi inakuwa kubwa, na hivyo mpango huu wa urejeshaji wa wakimbizi umesaidia kupunguza msongamano kwenye makambi, ambapo toka tumeanza mpango huu mpaka sasa tumerejesha karibu wakimbizi 120,000. Ni matarajio yetu kwamba hao waliobakia kiasi cha 240,000 hivi wa kutoka Burundi peke yake, na wenyewe kwa utaratibu huu tuliokubaliana wataweza kurejea na kuungana na ndugu zao hapa nyumbani. Mkutano huu ambao ni wa 22 kwa mpango wa kuwarejesha wakimbizi wa Burundi nyumbani kwao kutoka Tanzania una mafanikio makubwa, na mazungumzo yetu ya leo ya vikao vya siku mbili vya wataalamu, lakini pia siku moja hii ya sisi viongozi na wataalamu wetu, vimeleta matokeo mazuri sana, na tumetoka na makubaliano 9 ambayo kimsingi yametuweka katika uelewa pamoja juu ya urejeshaji wa wakimbizi kutoka Tanzania kurudi Burundi kwa amani na utulivu. Pamoja na changamoto chache, lakini hata iweje itakavyokuwa, mtu kwao, ukiwa mkimbizi huna mipango ya maendeleo. Ukiwa mkimbizi huna maisha yanayoeleweka. Ukiwa mkimbizi ni mtu ambaye utajiamini kwa chochote kile. Suluhisho la kudumu ni mtu kurudi nyumbani kwao kama inawezekana. Au suluhisho la kudumu ni ama kumtafutia nchi ya tatu. Nchi ya tatu katika dunia ilivyo sasa ni ipi sasa? Imani yangu kubwa ni kwamba wakimbizi walioko Tanzania watakubaliana na mpango ambao tumekubaliana leo kwa kuhakikisha kwamba wanarejea kwao kwa amani na utulivu. Sisi kama Tanzania tunajua Warundi ni ndugu zetu. Tunajua Warundi tuna asili kubwa sana ya udugu na urafiki. Hatuwezi kuwafukuza, lakini tunawashauri warejee kwao kwa sababu wanakosa haki za msingi za maendeleo yao na vizazi vyao. Kwa wale ambao tumewapa uraia, wamekuwa ni wengi 130,000, na bado na wengine tunaendelea kuwapa kidogo kidogo, ni idadi kubwa. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikawa ina wilaya moja yenye Warundi tu. Sisi ni wakarimu wa asili na sisi ni ndugu zenu. Tunaposema tumezidiwa, mrudi nyumbani, watuelewe. Lakini hatuwezi kuwalazimisha, tutazingatia mikataba ya kimataifa na udugu wetu na urafiki wetu wa asili. Shukrani za kipekee nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na sisi kama delegation ya kutoka Tanzania utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye, na apokee salamu kutoka kwa Rais wa Tanzania
mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anawapenda na wasalimia sana, na tunashukuru sana mliposhiriki pamoja nasi katika msiba waliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nawashukuruni sana, na Mungu atubariki sote, na Mungu azibariki nchi zetu kwa amani na utulivu na ushirikiano na mahusiano yetu. Asanteni sana.